Yes, kwa kile ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii na kinasambaa sana juu ya kuvamiwa kwa studio ya S2kizzy, na tunaye mmoja kati ya kina dada ambaye alikuepo katika eneo la tukio na yeye ni mhusika ambaye pia amefanywa kitendo ambacho pia inasadikika kwamba kuna wavamizi wamevamia katika studio hiyo. Dada, unaitwa nani? Naitwa Nina. Pole sana. Asante. Okay. Hem, tusimlie ilikuwaje mpaka tukio hili limetokea, watu wamevamia, wamekuja kwa wakawapiga kiasi kile. Yaani kusimulia ni kitu kirefu sana. In short form kwamba mimi tuligawanyika kwa sababu tulikuwa tunaenda kushoot video. Flex ni rafiki yangu. Ni mtu wangu karibu. Sio kwenye group ile la Flex. Nilituma text bana, naomba mnisupport mimi mwenyewe naenda kushoot. So nikaona mna shida naishi peke yangu, afu bwana je nipe company rafiki yangu. Nikaja. Kwenye kuja tumekaa mbona muda mrefu. Tumechukua chakula tumekula. Sasa ule muda kupoteza kwamba kila mtu wa separate kwa sababu sio kama eti tumekaa ki courtship kwamba kila mtu na mwanamke wake au kila mtu na boyfriend wake ni uongo. So kila mtu wengine alikuwa studio, wengine alikuwa room, wengine alikuwa nje. Sasa sisi tulikuwepo studio, kati mimi nilikuwepo, tulikuwa tuko wasichana wawili. Ilikuwa saa ngapi hiyo? Ilikuwa ni saa 9 kuendea saa 10. Natoka nje kwamba ile tunajua wewe mimi siwezi kukaa sehemu moja. Kwamba nimetoka studio, nimeenda kuona wana, ninaingia chumbani. Natoka nje sasa kuja kwa tania hao walokuwepo nje huko. Nakuta kimya. Kwanza nikashangaa nini? Nikafungua gate kama kuchungulia, nasikia watu wanapigwa la chini la chini. Sasa ile the time nafungua mlango hivi, yule mmoja ambaye alikuwa ameshika fimbo kama ameniona, akaniambia mlete huyo mwanamke. Nika nimefunga mlango ili niweze kuja kuwajuza wazangu wa ndani kwamba what's going on there. Nimeingia ndani, yani unajua mimi ni mtoto kike. Actually lazima niwe na wasiwasi, niwe na woga. Kwamba why this, imetokea nini? Nini wamefanya huko nje mpaka atusababishia sisi matatizo? So yule ambaye anajua pale big ya lomia mdomo, nikamwambia tu kwamba iko hivi. Akaniambia mchukue msichana mwenzio, ingia naye ndani. Tukaingia studio, tukafunga mlango. Kwa sababu hatujafanya kosa lolote. So tukajilinda kwa studio, kujua huko hawatofika. Wakampiga sana ule bigi, walimpiga, wakampiga, mwisho tunasikia kabisa kwamba mvueni nguo abakie uchi wa mnyama ataende hivi. Watu waliovamia wanasema. Yeah, wanasema mvueni nguo ataende hivi hivi. So anaingia kinyume na maumbile. Hizo studio ni danguro. Anamwambia hapana, hizo danguro. Haiwezi kuwa danguro na umetue 10 na wasichana ya wawili. Tutakuwa tunafanyaje? Ah, wasichana ni friends tu. Isi tosha aliza msehemu kuna kwa unanoma tupu kusuwa na msichana. Nikicho wongo, ah ni friends. Hawakubali, wakampiga, wakampiga. Asikulia nikiendelea, sisi tuko studio bado tunatetemeka. Wakaja mlangoni, fungani mlango. Tukasema tusifungue. Walikuwa ngapi kwanza? Wanafika 20 kwa wale actual security ni wengi, walikuwa karibia 15. Then na watu walovaa nguo za nyumbani walikuwa karibia 7. Watu wa mtaani ambao wanashuhudia, yani kama ile tukio ilipanga hivi. Wamekuja mtu baada atetea na kana tuangalie hivi tunapiga. Walikuwa wanafungia mlango wakabamiza, wakavunja ile kioo, wakavunja mlango, wakaingia ndani, kwanza kutupiga mikono juu, tukaika mikono juu, wakatutoa nje, tukaenda kulazwa hapo nje na wenzetu. Lakini chini, amna lobisha kusema kweli, tulilala. Sasa ile time unalala, mtu anakukanyaga na buti mgongoni. Unachezea, unakupiga, tumepiga. Ulikuwa unakukanyaga? Mimi ni si hivi, kwani mimi nasema uongo? Si hivi. Nimepigwa. Sasa mimi yani sijui inaonekana sijui kadogo. Tumekaa vipi? Kwa hiyo nimpigwa kisambacho ile nikikaa hivi nimetulia. Akanifuata kaanza kunihoji, nikamjibu tu, simjibu dharau. Mimi nilikuwa nimevaa trouser ndefu na koti. Hicho ndio kilichonistiri. Yule mwenzangu alikuwa amevaa short pants. So wakamvua short pants. Yaani alibakia uchu mnyama mbele ya vana wote ingilio hapo. Sasa hii mpaka nitakapoondoka naye. Huyo rafiki yako sasa. Yeah. Ambaye ndo alipigwa sana. After that wanaume walivutwa wakawa wanavuliwa boxer. Wanakaguliwa makalio. Wanabanya simu ningeia kinyume na maumbile wanatia vidole. Yaani wamefanya udhalilishaji mkubwa kiasi ambacho. Yaani ingekuwa kuna CCTV, yaani mngefuata zile footage afu nyewe nyewe mngeona. Maskini pole sana. Silie pole. Huyu anajidai kwamba yeye ni mjumbe. Anauza duka pale. Tunamjua naye. Yeah, tunamjua. Alafu hatujajua ni nini ambacho kimemfanya mpaka ya Scotia askari kuja hapa. Kwanza tujai kuona kuna duka lake, hatujai kumvunjia heshima, hatujai kumkosea. Yeye ndo alikuwa anatoa amri sisi tupigwe. Ah, se pole pole dadangu. Pole sana ise.
naumiza unajua wakati mwingine. Sasa mweza kuyuko hapi saivi? Iya, amezidiwa, mpigwa sana, hizi kutembea. Yuko hospitali yao? Tumetoka hospitali, yuko ndani. Melala? Yeah. Pole, relax na najua kila kitu, sherehe zitafuata mkondo wake, relax na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, lakini vitu vyetu virudishwe, tumeiba vitu vingi. Wamewaibia na vitu pia? Yeah, simu zetu wameondoka nazo. Mtaume kwa simu yangu mko nimeweka hela, nimetoka kuweka hela, nasema nisitumie hela vibaya, karibia 70. Kwa simu kwa kuna 50. Wamechukua Samsung yangu, wamechukua simu yangu ndogo. Pole sana. Sawa. By the way, tupo katika eneo hili kwa S2kizzy kufahamu kile ambacho kimetokea na bila shaka umemsikia dada amezungumza ya kwake kuhusiana na jinsi ambavyo wamepata dhuruba hili, wameteswa kwa namna yake. Lakini pia tutazungumza na baadhi ya watu ambao pia walikuwa katika eneo hili na tuangalie uharibifu mzima wa studio jinsi ambavyo umefanyika. Hii ni Karima Story TV. Twende humu ndani tukaangalie kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Yes, bado tupo hapa studio kwa S2kizzy tukikuonyesha kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo. Tumejaribu kupiga story kidogo na dada yetu ametuelezea kuhusiana na hali halisi ilivyokuwa, na tunaye mmoja kati ya watu ambao pia walikuwepo katika sakata hili zima. Brother, mambo vipi? Fanyaje? Pole sana. Asante. Unaitwa nani na ulikuwa unahusika vipi hapa kwenye studio ya S2kizzy? Mimi naitwa Zizi Kasim. Ni kama kaka yake S2kizzy. Mtuelezee, by the way tumejaribu kuzungumza na dada, ametuelezea kuhusiana na hali halisi ilivyokuwa usiku wa kuamkia leo na ilikuwaje, kitu gani ambacho kimeendelea jana usiku? Jana usiku sisi tulikuwa tuna project moja ya kwenda kushuti video ya msanii wetu mmoja. Sasa tukakubaliana kitu kimoja kwamba sehemu sahihi ambayo tunaleta tukakutana kwa mkusanyiko iwe ni ofisini ambapo ndio hapa Pluto. Kwa hiyo vijana wote wa Pluto Gang tukakubaliana tukutane hapa. Kwamba tukajua kwamba hiyo video yenyewe inaanza saa 10 usiku. Baadaye kufika majira ya saa 8, 9 kasoro watu wakatuvamia hapa wakidai wenyewe ni security. Wakaja kufungua mlango, tukafungua mlango. Baada ya kufungua mlango wakaanza, nyinyi mnaonekana ni vibaka, ili danguro hamna studio wala nini. Wakaanza kutupiga na yule kiongozi wao akiwa amelewa, akiwaamrisha wale wenzake watupige kwamba bwana, mbona mnamwacha huyo, piga. Ndio unatukuta mpaka kwenye hali na unakuta wanawake, akawakuta wanawake wawili ambao walikuwa ni mavideo vixen. Nadhani unaelewa mambo ya video. Jaribu akawadhalilisha kwa kuwavua nguo, kuwashika sehemu za siri, na sisi wanaume tukavuliwa nguo, tukabakiwa na boka, tukachapwa viboko. Ndio issue kama hiyo. Okay. Naona hapo mdomoni walikupiga mdomoni, sio? Yeah. Mdomoni mimi nilishambuliwa kwa sababu walivyoniingiza huko chumbani, wakaanza kunipiga vichwa ngumi nini, nikajitahidi kupambana nao lakini walinizidi kwa kweli. Yeah. Unawajua au wajui? Nawajua kabisa kwa sababu walikuwa wananipiga walikuwa kama watu wawili. Kuna huyo kiongozi wao ambaye ndio alikuwa amelewa sana pombe, kwa sababu alinipiga sana ikafikia kipindi mpaka wale askari wengine wakaona sasa hii imekuwa too much. Ikabidi waanze kumshika wakijua kwamba yule bosi wao kalewa, kanipiga sana. Yeah. Pole sana. Asante. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao pia walikuwepo studio usiku wa kuamkia leo. Bila shaka umeona kile ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii, na tulijaribu kuzungumza na dada ambaye amesema kwamba mwenzake ana hali mbaya sana, na kama unavyomshuhudia hapa yamepumzika. Tupo chumbani hapa studio ambapo ni sehemu ya kupumzia. Sina shaka dada ye hali yake sio nzuri, na dada pole. Asante. Pole sana dadangu. Asante. Unaitwa nani? Naitwa Joyce Gesigela. Okay, na tumejaribu kuzungumza na mwenzako, ametuelezea kuhusiana na jinsi ambavyo umeshambuliwa na watu ambao inavyosadika kwamba ni walinzi. Wao wamekupiga simu gani? Wamenipiga hapa kwenye mkono. Yaani walikuwa hawapigi sehemu maalum, wamepiga kila mahali, ila sana sana kuna binti alinipiga teke la kwenye kiuno na huku kwenye makalio nimeumia sana. Upo na binti mwingine pia? Tulikuwa tupo wawili, wasichana wawili. Sawa. Kwa hiyo unaendeleaje? Umepata tiba na nini?
Nimepata matibabu lakini bado nasikia sehemu ya kiuno inaniuma sana kama unavyoona. Huku nina michubuko kabisa kwenye makalio. Kwa hiyo bado hujaenda hospitali, si ndio? Tumetoka hospitali muda so mrefu. Pole bwana, na labda kuna hatua zozote mmezifuata? Kabla kwenda hospitali, walivyokuja viongozi, tukaenda polisi kuchukua PF3. Kwa mimi nimetoka hospitali, sijijua nini kinachoendelea. Sasa si tukuache upumzike, na nadhani utakuwa na hali mbaya na kuona kabisa jinsi ambavyo unavyoongea. Pole sana pia. Asante. Hii ndio hali halisi katika studio ya S2kizzy na kile ambacho kimetokea, na asante sana kwa jamaa yetu ambaye pia umeendelea kufuatilia vizuri sana tukio zima ambalo limetokea hapa. Nadhani sheria zitafuata mkondo wake. Umeona jinsi ambavyo studio ya S2kizzy iliharibika, na umeona dada yetu pia naye ana hali mbaya, hali sio nzuri, na tumepiga story na moja kati ya watu ambao wanahusika katika studio hiyo ni brother yake S2kizzy. Yeye ameelezea kuhusiana na hali halisi ilivyokuwa. Hawa ambao wanajifanya walizishirikishi wanatumia jina la ulinzi kuja kufanya matukio ya uhalifu kama haya, ni unakuwa unatangulika na nani zao ama inakuwaje? Labda tungeanzia ulipotembelea hapa. Yeah, labda nianze na hilo maana kwa hiyo watu watasiwajui dadangu hilo swali. Labda mimi niseme nimekuja kwa niaba ya serikali. Tumesikia hili tukio ambalo limetokea kwenye hii studio. Mnafahamu kwamba serikali inatambua shughuli za sanaa. Ni shughuli rasmi ambazo vijana wanakuwa wanazifanya na tunazitambua na kuziheshimu. Sasa tumesikia tukio la kusikitisha kidogo lilitokea hapa usiku wa kuamkia leo. Kwa nilikuja kuona nini kilichoendelea na kusikiliza. Nafahamu kuna kesi polisi, kwa maana ya hao sungusungu au askari wa ulinzi wanalalamika kwamba wao walikuja hapa kudhibiti tukio fulani. Lakini na ninyi nimewasikia mnasema mmevamiwa studio na tumeona vitu vimevunjwa, watu wamejeruhiwa. Kwa nafikiri hapa kuna kesi ya kipolisi zaidi. Kwa sisi kama serikali tutataka kuona haki inatendeka. Lakini niseme nyinyi vijana mnaofanya kazi zenu, msikatisho tamaa, endeleeni kufanya kazi zenu vizuri, fuateni taratibu, sheria na miongozo ambayo serikali inaitoa. Sasa hii kesi iko polisi, mimi nitafuatilia kujua ni nini hasa kinachoendelea. Ndicho ambacho nimekuja kujifunza kwanza, then nikaangalia kule polisi ni nini kinachoendelea. Ndio. Labda mtakapobaini kama hao wana makosa waliowafanyia, kwa sababu kwa maelezo yao wanadai wamefanywa vitendo ambavyo ni nje, hata kama kweli walikuwa wamekosea, haina upigwaji, haina vitu vya udhalilishaji walivyofanyiwa, ni tofauti. Labda kwa serikali, yani ujumbe mkubwa sana ambao nautoa na kurudia tena. Sanaa ni kazi rasmi ambayo serikali inaitambua. Yani kuna vitu huhitaji kusubiri polisi kuona wanasema nini. Yani kuvamia studio, kuvunja kama nilivyoona TV, nini zile speaker, milango imevunjwa, mpaka hapo unaona kabisa kuna kosa pia limefanyika. Kwa ninachosema, kwa sababu kesi iko polisi, tuone wale wenzenu ambao wameenda kutoa ushahidi na wale wenzetu upande wa pili nao wametoa ushahidi, ni nini kitatambulika. Lakini nitumie fursa hii kusisitiza watu waitambue kazi ya sanaa. Ni kazi sisi tunaifanya saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 12 alfajiri tuko kazini. Kwa usikute vijana tu wamepiga rasta nini wako studio ukasema tu hao ni wahuni. Tushatoka huko. Hicho ndo ninachoahidi. Kwa mimi nafuatilia. Nikiwa katibu mkuu wizara yenu hii ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, nitafuatilia mpaka mwisho hii kesi. Haya, asante sana. Karima Story live. Bonyeza hapa kusubscribe. Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.